kabla hujazaliwa alikujua ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa mfano wake alikuumba, kaweka uwezo ndani yako. Kwanza Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka umjue. Pili, Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka umtumikie. Amekupa kalama na roho wake katika hekima na maarifa. Amekupa ujuzi ili ubuni kazi za ustadi wa kila aina. Uwe fundi wa dhahabu na shaba ili ujenge ufalme wake. Ubiri injili ulimwenguni kote kwa kila kiumbe mataifa yote. Uwe fundi wa dhahabu na shaba ili ujenge ufalme wake. Ubiri injili ulimwenguni kote kwa kila kiumbe mataifa yote. Tafuteni kwanza ufalme wake. Nafahari ya jua kama mwezi, nafahari ya mwezi kama jua. Hata nyota kwa nyota ni tofauti, na sisi wanadamu tuko tofauti. Alitoa huduma tano za rohoni, kalama na vipawa vyote vya rohoni. Kwa upendo na ujasiri hudumia neni, kwa upendo na ujasiri hudumia neni. Haya jichunguze sasa we ni nani? Sasa we ni nani? Hapa ulimwenguni unakusudi gani? Nenda kamsalie Mungu matunda. Nenda kamsalie Mungu matunda. Nenda kamsalie Mungu matunda. Nenda kamsalie Mungu matunda. Haya jichunguze sasa we ni nani? Hapa ulimwenguni unakusudi gani? Haya jichunguze sasa we ni nani? Hapa ulimwenguni unakusudi gani? Mungu matunda, nina kamsalie Mungu matunda, nina kamsalie Mungu matunda, nina kamsalie Mungu matunda. Tafuteni kwanza ufalme wake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kila mmoja asimame nafasi yake katika kusudi aliloitiwa. Tafuteni kwanza ufalme wake. Kini Mungu amekusudia uwe mwinjilisti wa kimataifa, uhubiri injili watu wake waokoke. Yamkini Mungu amekusudia uwe mjasiriamali, ufanye kazi za kibunifu kama Bezaleli, au uwe mwimbaji wa nyimbo za injili. Yamkini Mungu amekusudia uwe mwanasiasa, katika nafasi yako uijenge nchi yako, uwasaidie watu wako. Inuka uifuate ndoto yako, unaweza. Inuka uifuate ndoto yako, unaweza. Sasa we ni nani? Hapo ulimwenguni unakusudi gani? Haya jichunguze sasa we ni nani? Hapo ulimwenguni unakusudi gani? Nenda kamsalie Mungu matunda. Nenda kamsalie Mungu matunda. Nenda kamsalie Mungu matunda. Nenda kamsalie Mungu matunda. Haya jichunguze sasa we ni nani? Hapo ulimwenguni unakusudi gani? Haya jichunguze sasa.